Naam, sasa karibu ili uone simulizi ya habari za michezo wakati huu. Pizarro, habari ya usiku. Safi, vipi hali? Mambo mazuri sana. Mambo mazuri sana. Naona mbungi inaendelea vizuri sana ya kombe la dunia. Ya, ni kweli. Basi waliotarajiwa kutoka wamebaki, waliotarajiwa kubaki wametoka. Ni kweli. Hey. Mpaka hivi sasa yale matarajio mengi ya mashabiki na watu mbalimbali yameenda sivyo. Kwa hiyo kama vile ambavyo umezungumza, na mpaka hivi sasa nasubiriwa kama ni Ivory Coast itaungana na timu taifa ya Morocco kwenda kucheza hatua ya 16 bora. Karibu. Asante sana. Na mtazamaji wa ZBC, karibu tena kwenye taarifa yetu ya habari. Sasa ni michezo na burudani. Mimi ni Ali Pizarro. Klabu ya Yanga imefanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya JKT Tanzania. Mohamed Sekuzi ametembelea viwanja vya Mbweni Jenerali Isamuhyo na hii hapa ni taarifa yake. Njia ya mafanikio haikosi vikwazo. Hatimaye klabu ya Dar es Salaam Young Africa leo wametoa ubingwa wao wa ligi kuu Tanzania bara ya NBC baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya JKT Tanzania katika dimba hili la Meja Jenerali Isamuhyo. ZBC imefika hapa na kuzungumza na afisa habari wa Yanga pamoja na mchezaji goalkeeper wa timu hiyo Masaranga, ambao wamezungumzia mchakato mzima na mapambano juu ya kuibuka na ushindi wa kombe hilo. Sio uongozi imara Young Africans kama sio kuwa na wachezaji ambao wana uzoefu, kama sio kuwa na wanachama na mashabiki ambao ni wavumilivu, mafanikio ambayo tumeyapata leo pengine tusingeyapata. Kwa hiyo ni kiasi cha kujipongeza wote. Umekuwa msimu mgumu na wenyewe mmeshuhudia leo ndani ya uwanja tumepoteza best players wetu kwenye nyakati zote. Mwanzo wa msimu, katikati ya msimu na mwisho wa msimu. Majeraha makubwa yameisumbua timu yetu kwa wachezaji wetu nyota. Lakini ndipo tunasema alhamdulillah, msimu malizika, tumekuwa mabingwa, tutajiandaa kwa anaofuata sasa. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kila mmoja ana ndoto, kila Mtanzania unayemwona anacheza mpira ana ndoto ya kufika timu hizi kwanza kubwa, ana ndoto ya kubeba kama hili tunalibeba leo. Ana ndoto hiyo. Kwa hiyo imekuwa upande wangu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Presha inapanda, presha inashuka. Upande wa mashabiki nao wameeleza furaha waliokuwa nayo juu ya mapambano ya kutoa ubingwa huo. Kiukweli raundi hii mbio za ubingwa zimekuwa ngumu sana. Timu zilisajili vizuri, timu zimejitahidi kucheza, timu zimecheza vizuri. Timu zote zimepambana, zimeshindana mpaka dakika ya mwisho na kuja kupatikana mshindi. Mshindi wa ligi haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu sana kutoka tulikotoka mpaka inakuja kupatikana yani pointi mbili na aliyepo nyuma mpaka kuchukua ubingwa. Haikuwa rahisi ndugu yangu. Nashukuru Mungu tumemaliza ubingwa salama, kwa sababu haikuwa rahisi. Ingekuwa rahisi it means hata Pacome mwenyewe asingeweza kuvunjika wala asingeweza kuumia. Tumepata hasara tayari ya majeruhi mmoja. Maana kama Yanga ilivyo hatuwezi kumtupa majeruhi kwa sababu kisha kwa majeruhi. Lazima tumhudumie kwa kadiri ya uwezo ambao upo, apone arejee katika katika mechi, katika michuano ambayo ijayo ya 26-27. Helikopta iliyobeba kombe la ubingwa wa NBC iliyokuwa inalandalanda maeneo ya Mbweni pamoja na Mwenge Dar es Salaam hatimaye imeshuka hapa katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, ambapo mabingwa Yanga kwa jumla ya alama 2 tu tofauti na wapinzani na watani wao wa jadi Simba imewawezesha wao kutoa taji hili. Nikiripoti habari za michezo na burudani kutoka hapa dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, Mbweni jijini Dar es Salaam. Mimi ni Mohamed Sekuzi na hii ni ZBC. Hongereni sana mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga kwa ubingwa huo wa msimu 25-2026. Turejee visiwani Zanzibar hivi sasa. Timu ya Nyamanzi imefanikiwa